Ni yenyewe serikali ije na polisi waje sasa hivi kuja. Namua ligani mtazamaji wa Lupiana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na kama unavyoweza kuona nimeshafika mtaa huu, ripota wa serikali nimeshaweza kuwasili mtaa huu na kuletea matukio live bila chenga, na siogopi lolote, nimeweza kukuletea matukio haya. Kama unavyoweza kuona wananchi wanachekelea vizuri kabisa, wamechekelea, wamefurahi kuniona. Ripota wa serikali nimeshaweza kuwasili mtaa huu na ninakuletea matukio live bila chenga, na siogopi lolote, naenda kukuletea matukio live kabisa, na wananchi wamechekelea vizuri kabisa kuweza kuniona na kuweza kusubiri ripoti ambayo naipelekea serikali, kwa sababu serikali wamenituma niweze kukamata wahalifu wote ambao wanakuwa wanaendelea mtaani humu na wanakuwa wanafanya masuala ya kishenzi, na inailipotia serikali matukio ya live kabisa. Kama unavyoweza kushuhudia, kuna mtuhumiwa tu alikuwa anamtafuta serikali, alikuwa anamtafuta, nimemuona hapa. Kama unavyoweza kuona kuna mtuhumiwa wa serikali alikuwa anamtafuta, tumeshamkamata na nimeshamnasa hapa. Ripota wa serikali anataka kunikimbia, mtazamaji anataka kunikimbia. Moja kwa moja. Dada, mambo? Poa, mambo? Mzima? Mzima. Moja kwa moja serikali imeshaanza kukunaza live na watu wanachekelea. Anataka kunikimbia, namchalaza mtu makofi live huku unaona hapa. Serikali imenituma kwa ajili ya kuja kukamata washenzi wanaokuwa wanaharibu mambo fulani mtaani. Unaona, linaona aibu kwa sababu serikali ameshaanza, na tuko live, serikali wanaliona hili tukio, na ripota wa serikali niko live na isaidia kutafutia matukio ya kishenzi haya serikali. Dada, huku unaelekea wapi? Naenda nyumbani. Unaenda nyumbani? Mm. Umetoka dukani? Nilikuwa nimekaa hapo, naenda nyumbani. Nani, samani, naomba nishikie nani. Kuna nani, naomba nani. Hapa kuna kitu nataka unishikie. Mzima lakini wewe. Naomba nishikie. Nani? Subiri, kuna naomba ni. Samani, naomba ni. Samani dada, naomba ni. Dada nishikie, naomba nishikie. Nishikie. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona, sasa mambo yameshachangamka, moja kwa moja tuko live bila chenga na siogopi lolote. Kama unavyoweza kuona tuko live. Huku dada, umeolewa? Nimeolewa. Mwaka wangapi upo kwenye ndoa? Wanne. Mwaka wanne? Mm. Umeona, amesema hajaolewa na mpaka sasa hivi yuko single, hamjui hata mwanaume kweli, uongo uliopitiliza. Na kati huyo anaonekana ni Bahamedi aliyekisiri kabisa, na anasema hamjui hata mwanaume, uongo huu, anaidanganya serikali na bado anaendeleza biashara za kishenzi. Serikali inamtazama live na matukio. Mimi ni Bahamedi. Amethibitisha, amesema hiyo kazi hajaanza leo na ataendelea kufanya kazi. Kwa nini unakuwa unaikosea serikali namna? Tunaongea kidogo sasa hivi, siongee vibaya, nishikie tu. Umeona? Mtazamaji, labda nikuibie tu siri. Unamwona ameshika huu unga, ukiuangalia haraka haraka unaweza kujua unga wa ugali, kumbe ni madawa ya kulevya, ameyaficha na haogopi. Wewe? Umeona, amethibitisha, amesema ni kweli. Na mtazamaji, nikuibie tu siri. Huu ndio biashara. Hebu naomba usichukue. Na hii ndio biashara aliyozoea, na huu unga ni unga wa nani, wa madawa ya kulevya, na analewesha. Na mtazamaji, nitakuletea matukio ya live na nailipotia serikali washenzi wanaokuwa wanaingiza nchini madawa ya kulevya na madawa ya kishenzi. Kama dada, hii biashara umeanza lini? Kwa nini unakuwa unatembea na unga kama unga wa ugali mtaani? Uone kama unaikosea serikali? Kaka. Hebu naomba basi tuheshimiane. Mimi umeniambia, umenikuta nikaa hapa, nimeenda zangu na naenda huko. Sasa kwa nini unaniambia mimi nimeshika madawa kulevi? Huu unga si ni wako? Unga gani na kati wa kwake? Mtazamaji anaendelea kuikosea serikali, anaanza kumsingizia ripota wa serikali kwamba unga ni wa kwake, Na mtazamaji, nataka nikuthibitishie kwamba unga kweli ni madawa ya kulevya, na nina ujaribu hapa uone. Ripota wa serikali nipo kwa ajili nikuibie tu siri. Tuthibitishe kama ni wenyewe. Umeona? Ni madawa ya kulevya haya. Angalia sasa, angalia mtazamaji, masuala haya. Ni ya kulevya yenyewe. Yenyewe na kulipotea matukio ya live. Unaona anaitwa nani? Umeona madawa yalivyokuwa ya kulevya, na hapa tayari. Kaka, unanikosea ujue. Umeona anaendelea kuchekelea, anasema kwamba amefly mimi niweweza kwanza. Haya ni kulevya, mimi siwezi kubeba madawa. Mbona unanivunjeshi? Ni madawa ya kulevya, unaona haya ni madawa ya kulevya kabisa. Unaona mtazamaji, kama unaweza kuona haya. Ni yenyewe. Serikali ije na polisi waje sasa hivi kuja. Naomba kupata ushahidi. Oya. Wewe mwanangu, mimi na rekodi. Wewe, mimi nimeumia, mwanangu amenipiga na unga. Wewe unaangalia, unaona rekodi tu. Siri si mtaka mwenyewe. Sio, nimeataka mwenyewe. Lakini nimechafuka sana. Ni baba ni.
Nimechafuka vibaya babu zako. Lakini ya sio mbaya. Tunataka mwenyewe bwana. Oa tumfuate. Na nasema hivi siogopi siogopi lolote na namfuata huko huko. Ehe, moja kwa moja tuko live na nitaendelea kuanasa wengine ambao wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi, wanakuwa wanaikatili serikali. Niwaulize akina wakubwa hapa wamekaa hapa. Wana kwa nini wanakuwa bwana mkubwa shikamoo? Eh? Haupendi kuonekana? Bwana. Eh? Tutaka tujue kwamba hii nchi kwa nini wanakuwa wanafanya masuala. Umeona? Dada amepita hapa na wazee wamemuona, lakini nitamfuatilia mpaka nimnase na nitaipelekea ripoti hii matukio ya serikali moja kwa moja ili waweze kunisaidia kuwakamata washenzi kama wanaokuwa wanafanya mambo ya fedheha na kuweza umeona? Ehe, kumbe limetoka hapa limeenda kufichama pale. Umeona mtazamaji, nitakuletea maripoti haya live na siogopi lolote. Umemuona? Nikuibie tu siri, huyu dada anafanya biashara za magendo, anauza watoto na anailipotia serikali haya matukio live bila na siogopi lolote. Kama kupigwa sijaanza leo na nitailipotia serikali mpaka waniue moja kwa moja. Ah, yule pale anaonekana ni mcheza kale tu, kwa hiyo nimegaili na serikali waje tu amkamate tu, amesimama hapo dukani. Allah! Allah! Allah!